walikuwa wanapita. Wewe KRG, lakini unajua alafu KRG. Wewe KRG utakuita wazimu. Sasa sikia, mimi nataka kufanya hivi. KRG naalika KRG kwa nyumba yangu, housewarming, akuja aone venye mastaa wanakaa. Mastaa. Na mtafanya nini ngoma lini nyi wawili? Ngoma moja. Siwezi imba na KRG kwa sababu KRG ako na kimbelembele ana talent. So siwezi imba na mtu ana talent. KRG wewe? Siwezi fanya ngoma na sasa nitajia nini? Kama yeye mwenyewe ngoma zake hazijamsaidia. Yo, what's up guys? How are you doing? I go by the name Vincent Boy, the entertainment critic officer. Na kama kawaida chetu tuna nambari moja kubudani, chetu tuna nambari moja kuombea. Na mnga kilitaga mchezo kilitaga mzaa tunawapoteze, au sio bana? Nimepatana with the one and only KRG the Don. Na amefanya surprise appearance katika birthday ya Mungai Eve. Sikutarajia ungefika Buga bwana. Muda imeenda lakini nimeona lazima nifike bwana kwa sababu unajua Eve ni rafiki yangu. Na unajua kufika miaka 23 pia kwa hiyo economy si kazi rahisi. Wengine wanaishia pale kwa miaka sijui ngapi. Ama unafanya birthday wanafanya kwa nyumba yao na mambo inaisha. Na Buga kwanza nisamee sababu lazima ningeanza na Eid Mubarak. No, Ramadan Mubarak. Min al-Faizin. Umefunga Ramadhani Buga? Nimefunga ndugu yangu. Nimefunga. So mchana huo huli. Mchana sidi Umefunga nini? Unajua kuna kufunga njana, kuna kufunga sunna. Na mimi nafanya gani? Bana niambie umefunga nini Buga? Nimefunga sunna. Siwezi nikafunga njaa mimi. Ndio. Buga sasa hivi wewe ni mmoja wa wasanii wa kubwa sana wanaofanya vizuri katika industry yetu. Ngoma yako ya mambo imechemka ni ngoma yenye imeingia town kabisa. Yaani imeingia. Kenyans are asking for a next project. Ni unaangusha lini? Nitawapa project next. Naweza nikamwambia msanii gani nimeshirikisha kwenye project yangu next. So niko na muziki na darasa. Hii ngoma mna dance hii ya darasa hii sasa niko na huyo msanii kwa ngoma yangu. So ngoma yangu next ni mimi na darasa. Alafu baada ya hiyo labda Ringtone akiomba collab ndaweza mpa bwana. Umse ndakupa collab. Ana kitu. Ana pesa sahi, ana pesa. Leo kwanza ametuangusha, amekuja hana nguo smart. Angalia amevalia t-shirt mtumba inanuka. Unajua ni venye wananchi huko nyumbani haizi sikia harufu. Hii nguo inanuka harufu ya mtushi. Mwambie tu. Kwa nini naambia mwanaume akunukia? Kwa nini LGBTQ? Ndugu yangu ona nguo yako hii ilikuwa imezeeka mpaka umekata ikuwe. Hiyo ni design. Design. Unatembea kitabu ya Mungu. Kitabu ya Mungu Biblia. Hapana, hii ni ukora. Hii ndio ya kupumbaza watu lakini wewe ni mwizi kabisa. Buga ningeomba mkwe na yani msalimiane sababu huwa kuna fununu waga mko na salimiana tu. Tumesalimiananga tu kwa na amani. Huyu ana pesa ya roho. Sababu huyo alikutukana kuna wakati huyo alikutusi. Sasa nilikwambiaje? Ukiona mimi niko juu sana. Mtu kama huyo akinitukana hata siwezi sikia. Ndasikia saa ngapi? Mimi niko busy na run empire niko saizi na run biashara ya shosho yangu. Niko na run biashara ya babu yangu, ya baba yangu, ya mama yangu, yangu. Niko busy siwezi kuacha hiyo vitu yote nisikilize wazimu kama Ringtone. Sasa mimi usikie nikwambie, mimi peke yangu nimeshinda Butita na hiyo empire yote ya family. Mpaka sasa hivi ananiangalia juu. Nimewaambia ni wazimu. Butita ama KRG. Nimewaambia ni wazimu. Walikuwa na Butita. Wewe KRG. Lakini unajua alafu KRG. Wewe KRG utakuita wazimu. Wakisi huyu anaishi peke yake kama mganga. Lakini wewe ulisema ule anatoa pesa. Mkisia anatembea peke yake. Anaongea sana ndio nisiongee. Unajua mimi ni mtu smart. Ana process polerevu. Sitaki sumu moja niongee. Wewe ni wazimu. KRG ananuka nguo za mitumba. Leo KRG uko chini, umevalia vibaya, umetuaibisha sana, angalia viatu. Ile pale ni nini ile? Ile ni fendi. Hapana ile hapo fendi. Angalia kiatu ni kama hiyo kistar. Vitu ikati yako inaitwa nini? Fendi angalia na yangu inaitwa? Angalia socks yako iko na rangi ya polisi. Lakini ngoja kwanza. Buga kuna wakati huwa aliuliza swali na ningetaka niregelee. Aliuliza pesa ya kununua magari kila baada ya mwezi unatoa wapi? Hapana. Hizo magari tuliinvestigate tukapata anachukuanga za watu. Ako na marafiki sana, amebarikiwa. KRG amebarikiwa. Wewe hata kuua mosquito. Hata angalia mtu wa kienyeji, hata anaua wadudu wa Mungu. Usifanye hiyo kazi. Hapana. Hiyo ni mbaya. Huyu jamaa anaomba magari za watu. Hata wewe naomba uone. Sasa mimi sina marafiki kama wewe.
Tafuta warafiki zako. Sasa sikia, mimi nataka kufanya hivi. KRG naalika KRG kwa nyumba yangu, housewarming, akuja aone venye mastaa wanakaa. Mastaa. Hata kuja hawezi kosa kuja. Huyu akose kuja na anapenda chakula. Ai. Alafu ngoja kuna swali ya mwisho, hii ni ya serious one. Juzi Eric Omondi alishikwa na nyinyi ndio waga mnakuja ni kutoa Eric Omondi. But alafu tunakubaliana. Hapo tunakubaliana. Hapana. Kama mkuja kwa nini hapana? Mimi siwezi toe. Aende alafu tubaki nikupate taratibu. Hapana. Eric Omondi ako kazini. Eric Omondi anatumika na NGO. Ako kazini analipwa, sisi tunamtoa, yeye anaenda kuchukua kwa bank. Sasa Eric Omondi ashakuwa tajiri, nasikia ananunua nyumba. So Eric Omondi hatuwezi mtoa. Nasikia kwanza anapewa milioni 5. Sijui kama uko na habari. Sijasikia. Kwa maandamano mmoja Eric Omondi anapewa milioni 5. Walianza wote hivyo. Okay. Na mtafanya nini ngoma lini nyi wawili? Ngoma moja. Siwezi imba na KRG kwa sababu KRG ako na kimbelembele, ana talent. So siwezi imba na mtu ana talent. KRG wewe? Siwezi fanya ngoma na sasa nisaidie na nini? Kama yeye mwenyewe ngoma zake hazijamsaidia mimi nitasaidia na nini? Haziwezi nisaidia ngoma zake. Una beef nyi wawili? Hatuna beef. Hakuna. Hatuwezi kuwa na beef kwa sababu huyu jamaa, yani beef yake na mimi na beef haiwezi nisaidia kitu. Tunakuwa na beef na mtu anaweza nisaidia kwa baadhi. Huyu hawezi nisaidia. Hapana. Leo nataka tumalize hii. Nani ni tajiri kushinda mwingine? Nyinyi 50 bilioni, huyu kijana ako na 10% ya wealth yangu, yeye na familia yake na nyanya yake na grandfather yake na wahenga wake wote wako 5 bilioni. Mimi niko 50 bilioni, naomba saa hii niondoke. KRG umekubali? Huyu ni tajiri kukushishi? Huwezi bishana na wazimu, unamwacha kubali. Unakubali tu ameshinda, ni wazimu. Okay. Wealth ya ukweli ni kitu ambacho iko kwa generation. After generation you pass it down. Huyu ndio tajiri kwao na ni wazimu. Hebu sikia. Watu wangekuwa lakini haya tukimaliza, wewe sikiza. Angalia. Kia mtu nikimtambulisha nitasema mimi nashangaa sana. KRG na venye ni mjinga hivi. Anatoa wapi hii kimbelembele town kila mahali? Unajua mlisema KRG julikani town. Sasa hiki kila mtu anajua KRG. Sawa. Mimi najulikana paka visiwi. No. KRG anajulikana town. Anajulikana kama mtu mjinga. Lakini hiyo ni mzuri. Sasa ngoma zinaanza kuingia. KRG yako sawa. Kaspul ni fala kwa sababu pia yeye anaweza faa kutoa ngoma yake, aache kuongea kila siku town. Hapo tunakubaliana na KRG. KRG yako sawa. Anajulikana town. Hiyo nimemwekea tick. Mimi ndio star, mimi ndio tajiri. Wacha niende nyumbani, vijana watafuta umaarufu. Bye. May God bless you. Sawa, wewe tajiri si muhago. Kwani zini LGBT vipi bwana? Pole sana. Mwenda wazimu zimemwona mwenda wazimu kaondoka. Yaani amekuja kuna wazimu wake. Huyu ni soko wa industry, wazimu wa industry. Na venye amekuja ku-interrupt interview, umesikiaje? Ni sawa tu, unajua mimi nawapenda na marafiki na maadui na mawazimu na wapenda wote. Sasa wakini-interrupt unaona wale wanakuja kupita. Kwa sababu mimi ni star, mpaka kwa mastaa wananiogopa. Umenielewa? So wanaona yani pale mimi nikinaashiwa kamera lazima wakuje ndio waonekane nyumbani kwa sababu mimi I attract real people. Ndio. Na umefika hivi majamaa wakasikia raha kwa Bugaa ashafika. Wanafurahi presence yangu, vibe yangu wanafurahi. Na mimi nafurahi wakifurahi. Ndio. Yep.